Kwenye kwa gavana wa Narok, Samuel Ole Tunai, amewasuta baadhi ya viongozi ambao wanachochea ukabila katika kaunti hiyo. Akizungumza huko Narok Mashariki katika mazishi ya Isaack Parsaloi Tirike, mwanawe spika wa bunge la Narok, Benard Parsaloi, gavana Tunai amesema kuwa jamii za makabila yote nchini zina haki ya kuishi na kumiliki mali katika kaunti hiyo au mahali popote nchini. Akamtunza ikuwa na atakapolazwa na apone. Na ningependa kutoa shukrani zangu mingi kabisa kwa wakazi wa area hii kwa kutuunga mkono kwa miaka yetu 10 ambayo tumefanya kazi Narok County, na wale wote ambao wanasimama kuomba kiti hiyo ya governor na viti zingine zote. Tungependa kuambia kwamba tufanye siasa ya amani, tuaje ukabila, wote tuombe kura yetu kwa sababu kura inatolewa na watu wa Narok County. So nobody, usitishike kwamba hakuna nobody. Hakuna mtu anathreaten mtu mwingine katika kaunti hii. Kabila yote ambayo iko hapa anaishi hapa kwa haki, na hakuna ruhusa unaomba mtu mwingine. There is nobody who is here by invitation of any other clan. Nobody.